Habari zenu wapendwa, karibuni katika chaneli yangu, na leo katika video yetu tutajifunza kutengeneza cutlets za samaki. Naomba sana usisahau kusubscribe na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya nitakapoposti. Na kwa kuanza tutakuwa na mbatata au viazi vilivyochemshwa. Tutaweka chumvi, bizari nzima pamoja na pilipili manga na pilipili ya unga na tutaviponda. Baada ya hapo tutaweka ndimu. Baada ya hapo nimefuatia kwa kuweka samaki ambao wamechambuliwa, yaani wametolewa miba yake. Baada ya hapo nikafuatia kwa kuweka mboga ambazo ni hoho pamoja na karoti. Unaweza kukata ndogo zaidi tofauti na mimi au ukakata sawa sawa na mimi nilivyokata. Baada ya kuchanganya vizuri utafanya shape ya yai kama mimi nilivyofanya, au unaweza kufanya tofauti na mimi nilivyofanya, kwa shape yako iwe ya mviringo. Na baada ya kumaliza kutengeneza shepu, utachanganya mayai kutokana na wingi wa cutlets zako zilivyo. Na kama utakuwa na mayai machache, cutlets zako ni nyingi, unaweza kutumia unga wa ngano na maji machache kuchanganya na mayai ili kupata mchanganyiko uliokuwa mwingi ili kuweza kuchomea cutlets zako zote. Leo katika siri ya jiko tutazungumzia ubunifu. Ubunifu upo namna nyingi, ila hata jikoni kunatakiwa kuwe kuna ubunifu. Mfano mdogo tu, kuwe kuna mtu anapika sambusa za viazi nzuri tu, na wewe ukataka kutengeneza sambusa za viazi. Usitake kufanya kama yeye, fanya za kwako, ongeza kitu fulani, ongeza labda njegere au kitu kiwe tofauti na yule anayepika sambusa za viazi bila kuweka kitu kingine. Huo ndo ubunifu. Utachoma katika mafuta ambayo hayajapata moto sana, yasiwe makali, yawe ya kiasi. Utazigeuza ili ziweze kupata rangi pande zote, na zikishaiva na kupata rangi nzuri utazitoa na kuweka katika gazeti au chujio ziweze kuchuja mafuta. Cutlets zetu kama mnavyoziona zipo tayari.
I hope mmejifunza na mmefurahia video hii. Asanteni kwa kuangalia. Naomba sana msisahau kusubscribe katika channel hii na kugusa kengele ya notification ili kuweza kupata video mpya ninapoposti. Asanteni. Msisahau kushare, kulike na kucomment.